Hii serikali ya Gavana Joho imetoa waiver, mtu yoyote ambaye ako kwa kanisa, ako kwa msikiti, ako kwa temple, ako kwa skuli au ako kwa hospitali, hizo land rates ziko free of charge, natoa waiver kwa hilo. Total yake ni 9.9 billion au bilioni 9.9, na katika hiyo budget 30% ambayo ni 3 billion inaenda katika development. Balance yake ambayo ni about 40% inaenda katika mshahara, na hiyo remainder inaenda katika operation and maintenance. Kama nilivyoeleza mwanzo, collection ya revenue katika Mombasa County imeendelea kuongezeka. Brandi za maduka, kwa nini nje ya CBD ni gani kushinda within CBD? Am I right? Unajua kwa county government, county government si revenue collection peke yake, unaifanya ndio source. Vitu vingine tunazicharge, reason ya kucharge ni control. Tennyson yuko hapo kwa Safaricom. If today nikisema tu Safaricom outside CBD ni same price kama ni ile ya within CBD. Unajua within CBD saa hizi Mombasa ni tofauti na Nairobi. Nairobi watu wana nini? Ukienda CBD kweli ni biashara.